Kamasai. Kwingineko, mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amekanusha madai kwamba Kenya inazozana na majirani zake. Akizungumza alipoandamana na Rais William Ruto kwenye ibada ya kanisa huko Teso mapema leo, Mudavadi aliviomba vyombo vya habari kukomesha kile alichotaja kuwa upotoshaji kuhusu uhusiano kati ya Kenya na wenzao wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Matamshi ya Mudavadi yanakuja wiki chache baada ya kuwasiliana na waziri wa masuala ya nje wa Tanzania January Makamba baada ya mamlaka ya usafiri wa anga nchini humo kuchukua hatua ya kuzuia safari za shirika la ndege la Kenya Airways kuingia nchini humo kutokana na hatua ya Kenya kukataa kutoa kibali cha Air Tanzania kwa shughuli za mizigo. Tafadhali, Kenya is not at war with any of its neighbors. In fact, Mheshimiwa Rais is on the front line kuleta amani katika eneo hii. Mataifa yanayumba yumba, yanapigana, na rais wetu William Samoei Ruto yuko kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani inarejea katika hizi mataifa. Kwa sababu vita kule vitanyemelea hapa. Kwa hivyo nataka niombe tu wale ambao wanaandika. Kwa sababu tulikuwa pahali, tukaona wao wanasema kuna vita imetokea hapa, kuna kasoro hapa, kuna kasoro hapa. Please media, there is no problem with our neighbors insofar as Kenya is concerned, and if there are any issues, they are normally solved diplomatically. Now, Rais William